Zao la mkonge ni miongoni mwa mazao ya kibiashara lililokuwa maarufu nchini. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni, zao hilo limepoteza umaarufu katika maeneo mengi yaliyokuwa yakilimwa. Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Omar Mgumba amefanya ziara mkoani Tanga ya kutembelea sekta ya kilimo ikiwemo mkonge pamoja na chai kutokana na kuwa nyuma kwa mazao hayo. Ambapo alitembelea mashamba ya mkonge ya kampuni ya Mohamed Enterprises yaliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Kwa sasa tuna madaraja matano, lakini inakaribia madaraja 10. Daraja 10, 10. Kama unataka soko kama linachukua wewe. Na kwa sasa hivi tuna madaraja matano. Tunaona kuelekea kule kwenye brush, kwenye banda la brush. Sawa. Eh. Hapo shuka kwenye brush. Ndio. Daraja tunayo madaraja 7. Yako 7. Yako 7. Lakini kuna tatizo moja kubwa ambalo tunazungumza. Watu wana jadi somo la dikteti daraja la utatu changanya madaraja. Madaraja ya juu kabisa kwa mfano tunaita 3F. Ndio kuna mashamba mengi kwa wanafanya undergrading bila sababu kwa sababu ya utenzi bonus. Yaani wao wenyewe ni biashara, unaombea kila siku. Nimekuja kuona maendeleo ya zao la mkonge, namna gani mnapanua uwekezaji kwa sababu mashamba haya yalikuwa muda mrefu kwa sana yalikuwa hayaendelezwi. Sisi tuna ardhi kubwa sana nchini, si ndio? Tuna zaidi ya hekta 147 zinafaa kwa kilimo cha mkonge. Lakini zinafaa zaidi ya hekta 132. Sasa mpaka leo tunazalisha tani 1038. Kwa nini? Kwa sababu baadhi na wawekezaji ambao tuliwapa haya mashamba wengi kwamba uendelezaji wao ulikuwa nini ni mdogo. Kwa hiyo sasa hivi kama serikali kusema hapana, hatuwezi kukaa yani maofisini kama sisi tulipewa zamani na Mheshimiwa Rais kumsaidia kuendeleza sekta hii ya kilimo, lazima tuje mashambani tuone kwa pamoja wawekezaji wetu mnaendeleza vipi ile kubadilika tukubaliana. Sasa tunakubaliana kwamba mpaka mwaka 2021 tufikishe kuzalisha tani 120,000. Sasa kila mtu ambaye yale makubaliano tulikubaliana, lazima kila mwaka tuone maendeleo, unawekeza vipi ili baadaye tukifika mwaka huo fikio 120,000 twende mbele zaidi, si ndio? Kwa hiyo nimefarijika na hali niliyoiona. Sasa mkuu niulize tu, maana yake kuna mkuu mmoja ananiambia tusiweke kwenye ratiba ndefu sana, tunakwenda kwenye. Waziri Mgumba alifanya kikao cha wakulima zao hilo chenye nia ya kujua adha wanazokutana nazo. Cha kushangaza sana waziri ni kwamba katani zikate kama processor aliweza kuchukua mkonge wote wa kulima kwa zaidi ya mpaka mwezi wa 8 bila kulipa hata senti mpaka leo. Mungu ambao Mungu alishawachukua mbele ya maisha bado hakizao hajapatikana mpaka leo. Kampuni hiyo bado serikali ikakubali kuendelea au processor ndani ya AMCOS hizi. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri, tunapigwa vita na katani ile mbaya ambayo sisi. Majibu yaliyotolewa ni kwamba AMCOS hizi hazipaswi kulipa VAT. Anayepaswa kulipa VAT ni Katani Limited. Ni kwamba majibu ninatoa hapa tu. Katani Limited walikuwepo, mkurugenzi wa fedha na simali wake walikuwepo na wakaelezwa kabisa na TRA kwamba katika ile bei yao ya milioni 1 ambayo anatakiwa kulipwa na AMCOS alitakiwa ai include VAT. Kwa hiyo mkurugenzi wa fedha na simali watu akakiri kabisa kwamba wakati wanaweka huu mkataba pengine kuna makosa yalitokea, kwa hiyo wakawa wameweka bei bila ku include VAT wao. Sasa kwa upande wao, lakini kwa huyu mkulima mdogo mdogo, ile bei unayompa kwa mujibu wa TRA inatakiwa iwe include makato yote. Waziri Mgumba amesema kuwa nia ya ziara hiyo ni kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli jinsi ya kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini na kuona namna gani zao hilo linakwenda mbele. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.